بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى جميع أولياء الله أجمعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، فواتحه وخواتمه، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله، فواتحه وخواتمه، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu, hamfi ila mnakufa mkiwa Waislamu. Hakikisheni kwamba hamfi isipokuwa mnakufa mkiwa Waislamu. Na katika kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kutubia, kurudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa na madhambi ambayo tumeyafanya, tukarudi kwake tukitegemea kupata msamaha wake, tukitegemea kupata maghfira yake, ili tuweze kuishi vizuri hapa duniani, na ili vile vile tuweze kupata maisha mazuri na kuingia katika pepo yake kesho akhira. Kwa hivyo tauba ni katika matendo ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hii tauba inakwenda sambamba, inafuatana na istighfar. Tukija katika hii tauba, tukiangalia maana yake ili tuweze kuitofautisha na maana ya istighfar, anasema at-tauba hiya ar-rujuu ila Allah ta'ala wa tarku al-ma'siyah wan-nadamu ala fi'liha wal-'azmi ala 'adami al-'audati ilayha ma'a iltizami at-ta'ah. Tauba maana yake hasa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuacha maasi na kujuta kwa yale ambayo mtu ameyafanya katika maasi, na kukusudia kuto kurudia tena katika kufanya maasi yale, pamoja na kushikamana na utii. Hii ndiyo maana fupi kabisa ya maana ya tauba. Lakini kama tulivyosema, tauba na istighfar zinakwenda pamoja, zinafuatana kama vile wanavyofuatana watoto wawili walivyokuwa mapacha. Anasema amma istighfaru, anasema huwa talabu almaghfira. Istighfar maana yake ni kuomba maghfira, na maghfira maana yake hiya satru dhambi ala alabdi fi dunya wa adami almuakhadha fi alakhirah. Maghfira maana yake ni kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aisitiri dhambi ya mja. Yani mja anamuomba Mwenyezi Mungu amsitiri, amhifadhi katika dhambi aliyoifanya, amhifadhi katika maasi aliyoyafanya hapa duniani, na vile vile asimchukulie kwa kumlipa huko akhira. Kwa hivyo utaona kwamba
katika maana hizi mbili ya tauba na istighfar, utaona kwamba tauba inakuwa ni nzito zaidi na imeenea zaidi na ni pana zaidi kuliko istighfar, kwa sababu tauba maana yake unarudi kwa Allah, kwa maana kwamba unaonyesha mabadiliko kamili ya maisha uliyokuwa unaishi mwanzo na maisha ambayo unaanza sasa baada ya kutubia. Kwa hivyo unabadilika kiukamilifu kabisa katika mfumo wako wote wa maisha yale ya makosa, unakuja sasa kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo anataka kutiiwa. Lakini ukiangalia istighfar, inakuwa unaomba tu ustiriwe katika dhambi umefanya, na vile vile usichukuliwe kwa kuadhibiwa katika dhambi ile huko akhira, lakini bado haijaonyesha istighfar kwamba sasa unabadilika na kwamba hutofanya tena yale makosa. Kwa hivyo utaikuta kwamba tauba inakuwa na uzito mkubwa zaidi kuliko istighfar. Kwa hivyo unapotaka kuzungumzia tauba inakuwa ni uzito sana bila ya kuigusia istighfar, naona, na ukizungumzia istighfar inakuwa ni uzito vile vile bila ya kuizungumzia tauba. Ni vitu ambavyo vinaingiliana na vinakwenda vinafuatana pamoja, na kutokana na hivyo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizungumza istighfar, basi aliizungumza pamoja na toba pale aliposema, wallahi inni la astaghfiru Allah wa atubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 marra. Alisema wallahi, na apa na Mwenyezi Mungu, na apa na Allah, hakika mimi namuomba Mwenyezi Mungu maghfira na ninatubia narejea kwake yeye katika kila siku moja, basi zaidi ya mara 70. Vile vile tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuatanisha amri hizi mbili kwa pamoja aliposema, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilay, yani muombeni maghfira Mola wenu kisha rejeeni kwake yeye. Aya hiyo inapatikana katika surat Hud aya ya 3. Wa qawluhu, na vile vile kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilay, enyi watu wangu muombeni maghfira Mola wenu kisha rejeeni kwake yeye. Kwa hivyo katika aya zote hizi mbili unaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifungamanisha istighfar na tauba kwamba ni vitu vinavyoweza kwenda sambamba, kwa sababu haitawezekana mtu kurejea kwa Mwenyezi Mungu bila ya kuleta istighfar. Ingawaje inawezekana mtu kuleta istighfar lakini bila ya kutubia. Kwa hivyo inatakiwa vitu hivi viende pamoja, na katika kuvizungumza inakuwa ni uzito kuzungumza kimoja bila kukigusia kingine. Lakini hata hivyo nimejaribu kwa kiasi kikubwa kuikwepa hii kuizungumzia istighfar, ili ikiwezekana siku za usoni tupate muda tuje tuizungumzie istighfar kwa urefu zaidi. Tukitoka hapo, nilikuwa nataka tuangalie vile vile hukumu tauba, yaani hii tauba ina hukumu gani katika Uislamu? Je, ni fardhi, ni sunna, ni wajib, au ni nini? Katika hukumu za kisheria tunaweza tukaiweka hii at-tauba. Tukiangalia tauba, anasema at-tauba amrun wajibun ala kulli mu'minin fi kulli halin min kulli dhanbin alimahu au lam ya'lamhu, yani kutubia ni jambo la wajib kwa kila Muislamu, kwa kila mu'min ni wajibu kwake kutubia kwa kila hali atakayokuwa nayo, na atubie kwa kila dhambi, ikiwa anaijua dhambi hiyo au haijui dhambi hiyo, yeye kwake ni wajibu kutubia. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmeamini rejeeni kwa Mola wenu toba an-nasuha, toba ya kweli kweli. Hii aya imetuamrisha enyi ambao mmeamini, rudini kwa Mola wenu, rejeeni kwa Mola wenu kwa kuacha yale mambo ambayo mlikuwa mkiyafanya katika maasi, katika madhambi, ili muweze kumtii Mwenyezi Mungu na kuto kumuasi Mwenyezi Mungu tena.
Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika aya nyingine, aya hii niliyotaja ya mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, inapatikana katika suratu Tahrim. Na aya nyingine inasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na rejeeni kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini nyote kwa pamoja ili mpate kufaulu. Yani ndani ya kutubia, ndani ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na makosa ambayo mtu amefanya, basi ndani yake Mwenyezi Mungu ameweka mafanikio, ameweka kufuzu kukubwa. Kwa hivyo tumesema kwamba hukumu ya tauba ni wajib. Na kwa nini ni wajib? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kwamba watubie, na siku zote Mwenyezi Mungu anapoamrisha jambo, anapotoa amri, basi hukumu ya amri ile ni kwamba ni wajib, mpaka itokezee kifuatanishi ambacho kitaonyesha kwamba amri hii sio wajib. Lakini ikija amri ikiwa haikuwekewa dalili yoyote ya kuonyesha kwamba hii si wajib, basi amri hiyo itabaki kuwa katika asili yake kwamba ni wajib. Sasa tukija katika nukta nyingine, tunataka tujiulize, mata tajibu tauba, ni wakati gani itakuwa ni wajibu mtu kutubia? Wapi anatakiwa atubie? Wakati gani atubie? Tunasema vitabu vinatuongoza na kusema kwamba tajibu at-tauba fawran ba'da al-ma'siyah, fayajibu ala al-muslim an yubadira ila at-tauba wa yulazima al-istighfar fi kulli awqatihi hatta la tamuta qabla at-tauba wal-istighfar. Yani inakuwa ni wajibu kwa Muislamu, ni wajibu kwa mu'min akimbilie katika kuleta toba, akimbilie kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ashikamane na istighfar katika kila vitendo vyake atakapokuwa anavifanya, ashikamane na istighfar katika kila wakati wake atakapokuwa, hata mpaka impelekee kwamba yeye asije akafa kabla ya kutubia, asije akafa kabla ya kumwomba maghfira kutokana na makosa aliyofanya, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika aya tuliyotanguliza kuisoma katika mada yetu hii, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha na wala msife ila mkiwa ni Waislamu. Kwa hakika kuna baadhi ya makosa watu wanapokuwa wanayafanya na kuendelea nayo, yanawatoa aidha katika Uislamu moja kwa moja, au yanawatoa katika Uislamu na kuingiza katika unafiki. Kwa hivyo haitakiwi mtu afe akiwa ni mnafiki, wala haitakiwi mtu afe akiwa ni si Muislamu, lakini atakiwa mtu afe akiwa ni Muislamu. Na hilo litawezekana kwa kushikamana na tauba kila wakati, litawezekana kwa mtu kushikamana na istighfar kila wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walaysat taubatu ala alladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana, yani haitakuwa toba, haitukubalika toba kwa wale ambao wanafanya makosa wakaendelea na makosa hayo, wakayafanya, hawakutubia, hawakuleta istighfar, hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka mtu anapokuwa sasa anaona amekabiliwa na mauti. Pale wakati wa kukabiliwa na mauti sasa ndiyo sasa anasema inni tubtu alana, mimi sasa hivi natubia. Wakati huo tauba hii itakuwa si yenye kukubaliwa, lakini alitakiwa mtu pale pale anapofanya kosa akakumbuka, basi hapo hapo arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe Mwenyezi Mungu maghfira na ajute kwa alilofanya, na aweke azma ya kutokurejea, aendelee na maisha yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote yule ambaye atatubia kabla halijachomoza jua kutoka upande wa magharibi, basi Mwenyezi Mungu ataikubali toba yake, atamsamehe.
Kwa hivyo nyakati hizi mbili ndizo ambazo zinaonyesha pahala gani mtu atapokelewa toba yake na pahala gani haitapokelewa. Ya kwanza kama tulivyoiona ni kwamba mtu asisubiri mpaka wakati wa kufa anakata roho ndio anasema anatubia, na wala mtu asisubiri mpaka atakapoona kwamba dalili za kiyama zimeanza kusimama, sasa jua linachomoza kutoka magharibi baada ya kuchomoza kutoka mashariki, ndio ikawa hapo anataka mtu kutubia, bali anatakiwa mtu pale pale anapokuwa anafanya nini, amefanya kosa, akajua kama nimefanya kosa, basi pale pale atubie, bila ya kuhofu, bila ya kujali kwamba ninahofia kwamba uko mbele nitafanya tena, lakini anatakiwa atubie. Hata kama atakuja kufanya tena baadaye itakuwa imetokezea, lakini yeye anatakiwa kwa pale alipofanya kosa akimbilie kutubia haraka haraka, ili kuhakikisha kwamba anaitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake, kwa fadhila zake, kwa upole wake na kwa mapenzi yake kwetu anatusisitiza kwamba tuhakikishe kuwa hatufi ila tunakufa tukiwa Waislamu, kwa kushikamana na tauba na kwa kushikamana na istighfar katika mfumo wetu wa maisha yote ambayo tunaishi. Baada ya hapo ni vizuri tukaangalia masharti ambayo yakipatikana masharti hayo ndiyo toba inaweza kukubaliwa, na bila ya kupatikana masharti hayo basi toba itakuwa si yenye kukubaliwa. Jambo la kwanza kabisa ni al-ikhlas. Al-ikhlasu lillahi ta'ala. Jambo hili la ikhlas, yani kuitakasa kila ibada, kutakasa kila kitendo unachokifanya kwa ajili ya Allah. Chochote unachokifanya ukifanye kwa ajili ya Allah na usikifanye kwa ajili ya jambo jingine lolote lile, hapo hiyo ndio inakuwa ni ikhlas. Na ikhlas inakuwa ni sharti ya ibada zote tunazozifanya, sio tauba tu peke yake, lakini swala inatakiwa ikhlas, funga inatakiwa ikhlas. Kila unachokifanya katika ibada basi lazima ikhlas iwepo, ndio hiyo ibada ikubaliwe. Yani unafanya jambo, unalitakasa jambo hilo kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mtu mwingine, wala si kwa ajili ya malengo mengine yoyote, lakini ujue kwamba unafanya hivyo kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tanguliza ikhlas katika kila ibada, ikiwemo pia ibada hii ya kutubia. Lakini sharti ya pili ni al-iqla'u 'anil ma'siyah fawran. Hilo anasema ni kung'oka katika maasiya, kung'oka katika dhambi, yani kuachana na dhambi, kuachana na maasiya haraka haraka, baada tu ya kukumbuka kwamba mimi nimefanya kosa, mimi nimeteleza, basi pale pale haraka haraka unang'oka, unaachana na lile kosa, unajuta na unakasirika kwa nini umelifanya, na unaazimia kutokulifanya. Anasema in kana fihi haqqu Allah tarakaha, ikiwa hilo kosa ndani yake kuna haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaliacha moja kwa moja ile kosa. Lakini vile vile in kana fihi haqqul makhluq, ikiwa katika ile kosa kuna haki ya viumbe, basi pamoja na kuliacha unatakiwa vile vile atahallul min sahibiha, unatakiwa kutafuta uhalali kutoka kwa mwenye kwa huyo uliyomkosea katika kosa hilo. Ikiwa ilikuwa ni kitu ulikichukua, basi anasema atahallul min sahibiha biraddiha au bitalabi almusamaha, ama utakirejesha kile kitu au utaomba msamaha, usamehewe kutokana na kuchukua kitu kile. Hapo itakuwa hiyo ni sharti vile vile ya kuweza kukubaliwa. Unang'oka katika dhambi, lakini unaangalia kama ni katika haki ya mwanadamu, basi utafute uhalali au utafute msamaha kwa lile kosa ambalo ulimefanya. Sharti la tatu anasema al-azmu ala alla yauda ila tilka al-ma'siyah mustaqbalan, yani aazimie mtu kuto kurejea tena katika kosa lile alilolifanya katika muda ujao wa mbele. Kwa hivyo hii itakuwa ni sharti ya tatu ya kukubaliwa, kwamba lazima uweke azma, uweke makusudio, uweke nia kwamba mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi, lakini vile vile naweka azma ya kuto kurejea tena katika kosa hili katika muda unaokuja
huko mbele. Jambo jingine anasema at-taubatu qabla an yasila al-muslim ila halati al-gharghara, yani qabla al-mauti. Hili vile vile ni sharti ambalo tumeshalitaja, lakini limejirudia tena hapa katika pointi kwamba ili toba ikubaliwe na kwamba lazima toba hiyo ije kabla haijafikia mtu wakati wa kufa kwake. Usifike wakati wa kufa wewe umeshatubia, wakati huko katika hali nzuri ya afya, hata kama unaumwa, lakini isije kafika ule wakati wa kufa yenyewe ndio unaleta toba, lakini ulete toba kabla ya wakati huo. Na lau kama ingelikuwa toba inakubalika wakati wa kufa, basi angelikubaliwa Firaun la'natullahi alayhi. Firaun angelikubaliwa yeye, kwa sababu yeye alileta toba, alileta istighfar ule wakati tayari mauti yamemkuta katika gharka ya kuzama katika bahari, ndiyo akaleta toba. Kwa hiyo ili tuweze kukubaliwa toba zetu, tuhakikishe kwamba tusubiri muda ambao toba haikubaliwi ndio tukakimbilia kwenye kutoba, lakini tukimbilie kuleta toba wakati ambapo inakubaliwa toba. Baada ya hapo tunataka tuingie na kuangalia fadhila za kutubia, yani yapo mtu atatubia anapata fadhila gani, anapata faida gani ndani ya kutubia. Jambo la kwanza kabisa tunalolipata katika kutubia, anasema tazkiyatu nafsi min al-athami wal khataya. Jambo la kwanza ni tunapata tazkiyatu nafsi, yani kuitakasa nafsi kutokana na madhambi, kuitokana na makosa, kwa sababu mtu anapofanya kosa moyo wake unakuwa kila akifanya kosa, kila akifanya dhambi, wanasema dhalika dhanba au dhalika au tilka almasiya taj'alu nuktata sauda ala qalbik, yani inajalia, inasababisha nukta nyeusi katika moyo wako. Ukifanya kosa leo moja, lile kosa linakwenda kuweka nukta nyeusi katika moyo, na kesho ukifanya kosa jingine inayokwenda kuongezeka nukta nyingine, na kesho kutwa nukta nyingine zinakuwa tatu, na zile tatu zikiungana zinakuwa zimechukua nafasi kubwa, zikiongezeka tena nyingine zinaongeza nafasi kubwa iliyokuwa ina lile toja jeusi linakuwa linatanuka, linakuwa kubwa, linaenda lile toja jeusi mpaka linaufunga moyo wote, unakuwa mweusi wote, pande zote unakuwa mweusi moyo. Ukiwa katika hali kama hiyo moyo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo huo unakuwa umeshapigwa muhuri wa upotofu, na unakuwa kama uliokuwa umekuwa sealed, yani umefungwa, hauingii chochote kilichokuwa ni katika imani, kilichokuwa mambo ya mema, mambo ya kheri, yote hayaingii tena katika moyo huo, kwa sababu unakuwa tayari umefungwa, hauingii tena kitu. Kwa hivyo mtu anapokuwa amefanya kosa akatubia, basi ile nukta sauda iliyoingia katika moyo inafutika, kwa sababu umelifuta lile kosa kwa kulitubia, kwa kuliombea maghfira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapokusamehe na wewe umetubia, basi lile nukta sauda inaondoka. Kwa hivyo moyo siku zote utakuwa uko safi kabisa, hauna nukta sauda zile ambazo zinajaliwa na makosa. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Anasema hapana, sivyo hivyo, bali imetia doa jeusi, imetia sil katika nyoyo zao yale waliokuwa wakiyachuma katika madhambi, yale yamejalia kuwa na baka jeusi katika moyo, baka jeusi ambalo linauzuia moyo usiweze kuzinduka kutokana na makosa ya mtu yule anayoyafanya. Lakini vile vile nafsi inatakasika unapoleta toba, kwa sababu unapoleta toba unatubia leo kwa kosa, na kesho pengine ukalifanya ukatubia tena, kesho kutwa unataka kulifanya, utahisi haya, utaona aibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba juzi nilifanya nikatubia siku ya pili yake, jana nikafanya, leo natubia, na kesho nifanye tena kosa hili. Kwa hivyo kwa sababu ya kutubia kila wakati itakupelekea wewe kuona haya kulirudia tena lile kosa, kama vile ambavyo tunaoneana haya sisi wenyewe kufanyiana mambo mabaya kila siku. Yani kila siku wewe mwenzako unakosa kosa hilo, anashakwambia kwamba kosa hili usinifanyie, sitaki. Ushamfanyia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu,
utaona haya kulirudia tena kosa lile siku nyingine. Kwa hivyo ina maana ikiwa sisi tunaoneana haya kufanyiana makosa kama hivyo, basi fallahu subhanahu wa ta'ala aula, yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuonewa haya. Kwa hivyo tuone haya, tuone aibu kumwomba toba kila siku kwa makosa yale ambayo kila siku tunayafanya. Kwa hivyo tuone haya kwa hivyo katika kuona kwetu haya tujiepushe tusiyarudie. Kwa hivyo toba itatusaidia kuto kukithirisha makosa kwa sababu ya kutubia kila wakati, lakini vile vile itatupelekea tunapokuwa tunatubia, itatupelekea kuto kuyazoea makosa. Maanake ukilizoea kosa, basi moja kwa moja unalirahisisha lile kosa, lakini ikiwa unatubia, basi itakuwa huwezi kulizoea na itakupelekea kuliacha. Kwa hivyo moja katika fadhila ya toba tunaiona kwamba ni tazkiyatun nafsi min al-atham, yani kuweza kuitakasa nafsi kutokana na madhambi, kutokana na makosa. Tunaisafisha nafsi zetu ndani ya nyoyo zetu, lakini pia tunasafisha nafsi zetu ndani ya matendo yetu, ndani ya maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi. Tukija tukiangalia jambo la pili katika fadhila za kutubia tunalolipata ni mahabbatullah, yani tunapata mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunajenga mapenzi kwake ya kumpenda, lakini na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajenga mapenzi kwetu ya kutupenda sisi katika suala hili zima la kutubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitoharisha. Anawapenda wenye kutubia, wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na makosa waliyofanya, lakini vile vile anawapenda wenye kujitoharisha. Taharatun zote mbili, tahara za kiwiliwili, tahara za nguo zetu, lakini pia tahara za nafsi zetu, kuzitakasa kutokana na madhambi, kutokana na makosa. Lakini tukija katika fadhila ya tatu ambayo tunaweza tukaipata katika watu wenye kutubia au katika kutekeleza ibada hii tukufu ya kutubia, kurudi kwa Allah, ni farhatullahi litaib, farha ya Mwenyezi Mungu, furaha kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapomwona mja wake ametubia. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi mno mja wake anapokumbuka akajiona kwamba mimi niko dhalili mbele ya Allah na mimi nimefanya kosa na kosa hili hakuna wa kunisamehe ila Allah. Sasa leo, ya Rabbi inni tubtu ilaika, mimi natubia kwako, wa astaghfiruka, na nakuomba maghfira, unisamehe. Basi akifanya hivyo mja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi furaha kubwa kabisa, furaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufananishia furaha hiyo. Anasema furaha ya mtu ambaye alikuwa anasafiri katika jangwa, ndani ya jangwa hilo akawa amechukua kipando chake, ikiwa ni farasi au ikiwa ni ngamia, na ndani ya kipando hicho amepakia chakula chake, amepakia na maji yake. Akaenda katika safari yake, akafika katikati ya jangwa. Alipofika katikati ya jangwa, akapigwa na usingizi kidogo, akalala kujipumzisha, lakini alipozinduka akaona farasi wake hayupo. Kwa hivyo chakula kimekwenda, maji yamekwenda, na kipando kimekwenda, hayupo. Anaangalia pande zote, anaona jangwa limemzunguka, anajihisi kwamba hakuna namna yoyote ya kuweza kuokoka katika jangwa hili. Akaanza kutafuta namna gani ataweza kumpata mnyama wake, akashindwa, mpaka ikawa jua kali, kiu imemshika, njaa imemshika, amechoka, hana nguvu tena, mpaka ameanguka chini kupoteza fahamu kwa sababu ya shida iliyompata katika jangwa. Baada ya kupoteza fahamu kwa muda, anakuja kuzinduka na kufumbua macho yake, anamuona farasi wake karudi, chakula chake kipo na maji yake yapo. Katika hali kama hiyo, mtu huyo furaha yake ambayo ilikuwa imeambatana furaha hiyo na kukata tamaa ya kukosa maisha kabisa, anamkuta farasi wake karudi, yuko mbele yake, au ngamia wake karudi mbele yake. Mja huyu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatamka kwa sababu ya furaha kubwa alionayo kwa kumuona mnyama wake amerudi, kwa hivyo uhai wake umerudi tena upya, ikamtoka maneno akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Akasema mja huyo kumwambia Mola wake, Allahumma, ewe Mola wangu, ewe Mola we, wa ana rabbuka, no ana rabbuka, na
maneno haya kwa sababu ya ilivyokuwa kubwa kupita kifani, mpaka ikabidi akosee, akamwita akamwambia Allahumma anta abdi, ewe Mola wewe ndiye mtumwa wangu. Yani kwa ile furaha ilivyokuwa kubwa akakosea kusema sawasawa. Kwa hivyo angalia jinsi gani furaha ya mja huyu aliyepotewa na mnyama wake na chakula chake na maji yake, alipoona kile chakula, furaha kubwa kiasi hicho, ndiyo furaha kuliko hiyo anayofurahi Allah subhanahu wa ta'ala anapomuona mja wake akakumbuka kwamba mimi ni mkosaji, mimi ninahitaji kusamehewa na hakuna wa kunisamehe illa Allah, na leo narudi kwake, natubia kwake, namuomba nisamehe kutokana na makosa haya niliyofanya. Kwa hivyo hii vile vile ni katika fadhila kubwa kabisa ambazo mja anazipata anapotubia, ni kwamba mapokezi ya Mwenyezi Mungu kwa kumpokea mja wake ni makubwa kupita kiasi. Lakini vile vile katika fadhila kubwa zinazopatikana katika kutubia, anasema tunapata saatu rizq, yani Mwenyezi Mungu anatukunjulia riziki zetu zinakuwa pana zaidi, anatukunjulia riziki zetu zinakuwa kubwa zaidi tunapokuwa tumeweka tabia hii ya kila wakati kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila wakati kuleta istighfar. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia ya qaum istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursil samaa alaykum midrara wayazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, enyi watu wangu, istaghfiru rabbakum, yani mtume huyu anawaambia watu wake istaghfiru rabbakum, yani muombeni maghfira Mola wenu, thumma tubu ilai, kisha rejeeni kwake, rudini kwake. Yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuleteeni mvua mfululizo, wayazidkum, na atakuongezeeni, atakuzidisheni, quwwatan, atakuzidishieni nguvu, ila quwwatikum, pamoja na zile nguvu mlizokuwa nazo mwanzo, atakuzidishieni nguvu zaidi. Wala tatawallau mujrimin, wala msijenge mapenzi na watu waovu. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuonesha na kutuahidi kwamba iwapo tutashikamana na tauba, iwapo tutashikamana na istighfar, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatukunjulia riziki zetu, atatuongeza nguvu zetu, atatuongeza neema na kila kitu, ili tuweze kuishi vizuri, kwa sababu tayari atakuwa anatupenda kutokana na sisi tulivyoonesha mapenzi ya kurejea kwake yeye. Vile vile tukija katika fadhila nyingine ambayo inapatikana katika tauba, ni rafu albala ani nnas, ni kuondoshwa mabalaa kwa watu. Yani watu wanapokuwa wamepata misiba, wamepata majanga makubwa makubwa, mazito mazito, basi yanaondolewa majanga yale, misiba ile inaondolewa uzito wake, kwa watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inapotokezea akawaona waja wake kwamba wamemsahau, hawamuombi maghfira, hawarudi kwake kutokana na makosa, wamezama katika makosa, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwaonja, huwapelekea balbalaa, huwapelekea mitihani, huwapelekea misiba mbalimbali, ili waweze kukumbuka kwamba nyinyi mnaye Mungu, mnaye Allah ambaye mnatakiwa kumuomba tauba. Kwa hivyo watu wakikumbuka baada ya mabalaa kuwafika, wakakumbuka, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anaondosha yale mabalaa, anaondosha yale matatizo, na wanarudi tena katika hali yao ya raha kabisa. Naona wanakuja inaondoka balaa na misukosuko, wanaishi na katika hali ya raha. Vile vile katika fadhila nyingine za tauba, nasema at-tauba tajlibu rahati nafsiya wa tumanina, yani toba inaleta raha ya nafsi, inaleta na utulivu. Yani kwa wale ambao ni waumini, wanamwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wanapokuwa wamefanya makosa, basi makosa yale yanawasababisha kukosa raha, yanawasababisha kukosa utulivu, yanawasababisha kuwa ni watu wenye wasiwasi na hofu wakati wote. Lakini wanapoleta toba, wanapoleta istighfar, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaondoshea ile majonzi,
anaondoshea misiba iliyomo katika nafsi zao, wanajihisi wanapata utulivu, wanajihisi raha katika kuishi kwa baada ya kuleta tauba, kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizo ni kwa uchache tu katika fadhila ambazo tunazipata iwapo watu watafanya nini, watatubia. Tukitizama fadhila zipo nyingi, lakini kwa sababu ya kuchunga muda na kwa sababu ya kuchunga, tunataka tutuseke na fadhila hizo. Inshallah tukipata fursa wakati mwingine tunaweza tukaja tukaendelea wakati tutakapokuja zungumza mada ya istighfar. Lakini kabla hatujamalizia mazungumzo yetu, tunataka tutoe nasaha ya mwisho katika mada hii. Nasaha yenyewe ni kwamba watu wasikate tamaa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, yani msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote yale mtu ambayo anakosea. Wala asivunjike moyo, asikate tamaa, hata akijiona amefanya makosa makubwa kiasi gani, lakini bado aweke matumaini ya kuweza kusamehewa. Kuna kisa maarufu ambacho tumeshawahi kukizungumza katika maudhui yetu hii, katika darasa letu hizi tumewahi kukizungumza kisa cha yule mtu ambaye aliua watu 99 mpaka akahisi kwamba sasa atubie, arudi kwa Mwenyezi Mungu, awache kuendelea kuua, na akatafuta mtu aliyeulizia kwamba mtu mwenye elimu amuulize swala lake. Akenda akamuuliza, mimi nimeua watu 99 lakini sasa nataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu nitapokelewa, nitakubaliwa toba yangu? Akamwambia, hukubaliwi toba yako. Alipomwambia hukubaliwi, akatoa upanga akamuua huyu shehe, akakamilisha watu 100. Akaendelea tena kutafuta mtu aliyekuwa mjuzi zaidi amuulize swala lake, mpaka akafika kwa mtu ambaye alipomuuliza akamwambia utakubaliwa. Amwambia, nimeshaua watu 100 lakini nataka kutubia. Je, nitakubaliwa toba yangu kwa Allah? Nikirejea Mwenyezi Mungu atanipokea? Akamwambia, naam, utapokelewa, utasamehewa, lakini itakubidi uhame katika mji huu ambao umezoeleka kufanya makosa wewe, lakini uhamie katika mji mwingine ambako huko utatulia na utafanya kheri, kwa sababu baada ya kutubia unatakiwa ufanye taa, unatakiwa ufanye uchamungu, ufanye utii, ufanye mambo mema, ufanye ihsan. Kwa hivyo akamwambia uhame uende katika mji mwingine, na yule mtu akajitayarisha ili kuondoka, lakini kabla hajafika mbali akamaliza uhai wake na akafa. Alipokufa, malaikatul adhab na malaikatul rahma wakawa wamekuja wote, kila mmoja anataka kuchukua roho ya mtu huyu, akisema kwamba huyu ni mtu wa peponi, na wengine wasema huyu ni mtu wa motoni, ameasi maisha yake yote. Inasemekana kwamba baada ya kisa hichi kutokea, kilichotokea ni kwamba akaja malaku Jibril kuja kutatua mzozo huu baina malaika hawa na hawa, na wakaambiwa wapime kule anakokwenda na kule anakotoka. Ikiwa karibu kule anakotoka, basi atakuwa ni mtu wa kule kwenye makosa, atakuwa ni mtu wa motoni, lakini kama ni karibu kule anakokwenda, basi atakuwa ni mtu aliyetubia na ni mtu wa peponi, atachukuliwa na watu wa kule. Inasemekana kwa kweli ilikuwa bado ndio kwanza anaanza safari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kumpendelea, kwa sababu ya kumpenda mtu mwenye kutubia na kumpendelea mtu mwenye kutubia, akaiamrisha ardhi kule upande alikokuwa anakwenda, akakuamrisha kufupike haraka haraka, na kule alikokuwa anatoka akakuamrisha kurefuke. Na pale pale malaika walipopima wakaona kule anakokwenda ni karibu zaidi kuliko kule anakotoka, na kwa hivyo mja huyu akachukuliwa akawa ni mja wa peponi. Mtume katika hili vile vile tujifunze kwamba watu wengi wanakuwa wanajipima na kujiona kwamba kwa sababu tayari wana makosa mengi, naona makosa mengi, mema walionao ni kidogo, huwa wanavunjika moyo na kuona kwamba hawawezi kutubia. Kwa hivyo wanapokuwa hawakutubia, wanajenga tatizo jingine kubwa zaidi, tatizo ambalo ni kwamba mtu kama hakutubia katika kosa, ikawa lile kosa analo, hata kama halifanyi tena, lakini hajatubia, hajajuta, naona hajakusudia kwamba silifanyi tena, hajaweka azma kutokulifanya tena, lakini halifanyi tena, lakini hajatubia, basi kama hujatubia wewe utakuwa unaitwa musirran, yani musirran ala dhanb, yani ni mwenye kuendelea na hilo kosa.
Kwa hivyo utatambulika katika sheria kwamba ni musiran, yani ni mwenye kuendelea na hilo kosa. Na kuendelea na kosa, hata kama lile kosa ni dogo, lakini ikawa wewe unahesabika ni mwenye kuendelea nalo, basi hiyo kuendelea kwako na kosa hilo, kosa linakuwa ni kubwa. Baada ya kuwa dogo, linatahawal, linakuwa sasa ni kosa kubwa. Na kosa hata likiwa kubwa kiasi gani, lakini utakapolifatanisha na toba ukatubia, basi hata likawa kosa kubwa kiasi gani, hilo linakuwa ni dogo. Anasema la kabirata maa tauba, hakuna kosa kubwa litakapokuwa mtu ametubia, wala saghiratan maa al-israr, na wala hakuna kosa dogo itakapokuwa lile kosa ni lenye kuendelea. Waswahili tuna msemo wetu tunaosema kwamba kosa si kutenda kosa, lakini kosa ni kurudia kosa. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba kosa, kufanya kosa si kosa kubwa, lakini kosa kubwa ni kuendelea na lile kosa. Kwa hivyo ili lile kosa lisiwe kubwa, yajibu alaika, na inakuwa ni wajibu juu yako uhakikishe kwamba almubadara ila tauba, uhakikishe kwamba unakimbilia tena haraka haraka kwenda katika tauba, ili uweze kujiweka katika nafasi nzuri, ili tukiondoka duniani tufe tukiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia na sisi tumemridhia. Ila huna atawakaf. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kabla sijatoa fursa ya michango yoyote ile, nilikuwa nataka niseme kitu. Katika siku tulizo nazo, nimeambiwa niongeze hichi kitu ili kujiweka vizuri katika kuzitumia siku hizi ambazo tumezianza kuanzia mwezi mosi mfunguo 3 mpaka kufikia mwezi 10. Yaani siku hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia pale aliposema walfajr wa layalin ashr, yani ameapa Mwenyezi Mungu na alfajr, wakati wa alfajiri, lakini pia ameapa layalin ashr, yani masiku haya 10 ya mwanzo kabisa ya mfunguo ya mwezi huu mfunguo 3, yani Dhulhijja. Kwa hivyo haya ni masiku matukufu kabisa, ambayo ndani yake ule utukufu wake katika kuyashukuru na kuyafanyia kazi masiku haya ni kwamba watu wafanye kila aina ya ibada zilizo njema ili waweze kupata utukufu wa siku hizi. Kwa hivyo kama mtu ana sadaka ya kutoa, basi hakikishe kwamba hapa ndo pahala pa kutoa sadaka, atoe sadaka. Kama kulikuwa kuna ndugu yake hajamtembelea siku nyingi, hapa ndo wakati wa kumtembelea na kumjulia hali yake. Lakini kama ulikuwa umeziacha zile sala za nawafili zile, basi huu ni wakati wa kuzirudisha na kuzisali kikawaida. Naona kama ilikuwa Qur'an, soma kwa wingi Qur'an. Chochote ulichokuwa umekizembea hukifanyi vizuri katika taa, katika ibada, basi ukifanye kwa wingi ili kuweza kupata fadhila zilizomo katika siku hizi, kwa sababu ujira unaongezeka. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zilizomo katika siku hizi ni kwamba kuna siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo ya mwezi 9, ya mwezi 9 Dhulhijja. Siku hii watu wanatakiwa kufunga, na wanapofunga katika siku hii anasema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, yani mtu anasamehewa makosa ya mwaka uliopita na mwaka huu uliobakia alionao na kwenda nao. Kwa hivyo anasamehewa makosa ya miaka 2 kwa sababu ya kufunga siku moja tu ile ya Arafa. Kwa hivyo ni kitu muhimu kwamba watu wajitahidi kufanya kila aina ya taa katika kupata fadhila, katika kuongeza mema ambayo tunayahitaji kila mmoja. Hakuna mtu hata mmoja aliyokuwa hana shida ya mema tunayahitaji, kwa sababu tuna upungufu wa mambo mengi ambayo tunafanya kipungufu. Kwa hivyo tukipata ofa kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa katika siku kama hizi, lazima tujitahidi kuzifanya tujitahidi kuzifanyia kazi, kwa sababu kuto kuzifanyia kazi ndani yake ni kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa tumemfanyia kibri pale wakati ambapo ametupa kitu cha kupata unafuu wa kufanya mambo mema, au kutuongezea malipo makubwa kabisa kwa kufanya mambo mema katika siku hizi, sisi tukadharau, basi hicho itakuwa ni kibri
kama tulivyosema katika darsa iliyopita, katika wiki iliyopita. Kwa hivyo tusiwe na kibri, badala yake tusitumie siku hizi ipasavyo ili tuweze kunufaika, tuweze kuishi vizuri, tusipate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakokwenda, tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa Waislamu na tukiwa tumeridhika na yale tuliyoandalia, na yeye vile vile akiwa ameridhika na sisi kwa yale ambayo tuliyofanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, shukran jazila kwa nasaha zako na mawaidha yako. Tunamwomba ya Rabbi atujalie tuwe miongoni mwa wenye kukubaliwa toba zetu. Ya Rabbi tujalie, ikiwa tutateleza basi tuwe ni wepesi wa kufanya toba kwako ili upate kutusamehe ya Rabbi. Shukran. Tunaendelea na programu yetu. Baada ya kumsikiliza Sheikh Masud katika mada yake hii, nadhani sasa ni kipindi cha maswala na majibu ambayo tutaanza punde tu baada ya kumaliza mawaidha haya. Kwa hiyo moja kwa moja narudi kwenu ili kuweza kuanza kumuuliza ustadhi maswala na baadaye tutampa muda wa kujibu maswali hayo. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Naam. Hapa kuna swala limeulizwa. Anasema muulizaji kuwa mimi nina swala, je, unaweza kufanya istighfari lakini usipate toba? Hilo swala lipo wazi, na katika maelezo tuliyozungumza nafikiri lingeweza kujibika kama mtu anakumbuka tulichozungumza. Ni kwamba istighfar ni mtu anaomba kustiriwa lile kosa lake hapa duniani, lakini vile vile anaomba akhira asiadhibiwe, anaomba akhira asiadhibiwe. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya istighfar. Lakini unapoleta toba ni kwamba unatubu, unarudi kwa Allah na kuweka ahadi kwamba hili kosa sitalirudia tena, na kuanzia sasa mimi niko na utii. Kwa hivyo unapokelewa kivyengine tofauti na unapoleta istighfari bila kuleta tauba. Mfano wake chukulia, unapokuwa na mtoto wako amefanya kosa, ukawa unamwadhibu kwa bakora. Sasa akikwambia nisamehe, na mwingine anakuambia sifanyi tena, nisamehe baba, sifanyi tena. Yani anakuambia nisamehe, alafu anakuambia sifanyi tena. Kwa hivyo akisema nisamehe ndio ile istighfar, lakini akikwambia sifanyi tena, hiyo ndio toba. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo inawezekana mtu akasamehewa lakini bado akawa hajapata toba, hajaingizwa katika tawabin. Mwenyezi Mungu anawapenda at-tawabin, wale ambao wajibicommit kwa Mwenyezi Mungu kwamba sasa sisi hatutafanya tena mambo haya, wameweka ahadi. Kwa hivyo ni tofauti ya upokelewaji, mtu aloleta istighfar tu bila kuleta toba. Kwa hivyo inawezekana kwamba mtu akasamehewa lakini bado akawa hajapewa tauba kwa sababu hajaweka ahadi ya kuto kufanya lile kosa tena. Anasema muulizaji, ikiwa moyo unauma pale unapofanya dhambi lakini unatamani kutubia, je, ni kitu gani ufanye ili utubie kidhati? Ili swala kama tunakumbuka vizuri tulichokisema katika maana ya tauba, ilikuwa halikuwa la kihitajika. Hili tumesema kwamba maana ya toba, unajuta na unaadhimia kutokufanya lile kosa na unaliacha lile kosa, unang'oka kulifanya lile kosa. Halafu kama kuna haki ya kurejesha unarejesha, kama kuna ni kosa linaloombeka msamaha unakwenda kuomba msamaha usamehewe. Hayo ndio mambo ya kufanya ili usamehewe, na hiyo ndio tauba. Halafu ukitaka kusema hivyo, ndio vitendo vya tauba. Lakini ukitaka kauli ya toba unasema ya Rabbi inni tubtu ilaika,
mimi nimetubia kwako, nimerudi kwako, ya Rabbi atubu ilaika, astaghfiruka wa atubu ilaika, yani nakuomba msamaha na ninarejea kwako, sifanyi tena hili. Yani maneno ndo kama hayo, lakini vitendo ndio vile tulivyovitanguliza kwamba unang'oka, unaachana na lile kosa ulifanyi, unajuta, unaweka azma ya kutokulirudia tena. Kama kuna haki ya mtu unairejesha, unarudisha. Kama ni la kuomba msamaha, unaomba msamaha. Basi vitu kama hivyo yani. Na pale pa kutoa kafara, unatoa kafara, unatoa sadaka. Basi ni hivyo, ndio vitu vya kufanya ili iweze toba yako kukubaliwa kiudhati kabisa. Naam, twende Naam, jingine. shukran. Swala jingine labda kabla sijaendelea kusoma nataka niulize hapo. Je, masuala yanayohusu baina ya mja na mja, vipi unaweza yani, kama hayo ya dhulma, labda umemdhulumu mtu au mambo mengine, hii toba hii inafanyika vipi yani mpaka ikubalike? Yani si kumwasi Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini ni kwa kupitia binadamu, nimemdhulumu pengine mali yake au chochote, dhulma ya aina nyingine yote, lakini ni baina ya binadamu kwa binadamu. Je, hapa toba au maghfira tupite njia gani maana yake ya mpaka Haya, ikakubalika? haya ni hivi. Kwanza mtu anapomdhulumu mtu, sio kwamba hajamkosea Mwenyezi Mungu. Ukimdhulumu mtu tayari Mungu shamkosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inni haramtu dhulma, mimi nimeiharamisha dhulma, fala tadhalamu, msidhulumiane. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kashatukataza tusidhulumiane. Kwa hivyo ukimdhulumu mtu tayari ushamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa nini umemdhulumu? Lakini ndani ya kosa hili kuna pia haki ya mja uliyemdhulumu. Kwa hivyo ni makosa mawili, umemkosa Allah na umemkosa mja. Huwezi kumkosa mja tu ikawa hukumkosa Mwenyezi Mungu, lazima utakuwa umemkosa Mwenyezi Mungu kwanza, alafu umemkosa na huyo mja. Hiyo ieleweke hivyo. Kwa hivyo ikiwa umemkosa mtu, umemdhulumu, umefanya kitu kama hicho, kwa hivyo kwanza utamstaghfir Mwenyezi Mungu, utamwomba maghfira, alafu utarejea kwake, utaweka azma ya kutokurudia kosa lile, utajuta na utaliacha. Lakini pia sasa utamfuata huyu mtu ambaye umemfanyia lile kosa, na utaangalia namna gani ili kosa utaweza kulisafisha baina yako wewe na yeye. Kwa hivyo kama ni haki ya kurejesha, utarejesha. Kama ni kulipa, utalipa. Kama huwezi kulipa, utaomba msamaha ili akusamehe. Lakini tujue kwamba kuna makosa mengine hayaombeki msamaha. Kwa hivyo yale yaliokuwa hayaombeki msamaha, na maana wala huwezi kuyalipa, hayalipiki, hayo itabidi utabaki nayo mwenyewe. Utatoa sadaka kwa wingi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kuambia wanawake aliwaambia, ya mashara nisa akthirna alistighfara tasaddaqna wa akthirna alistighfara, toeni sadaka kwa wingi na leteni istighfar kwa wingi. Fa inni raaitukunna akthara ahli nar, kwa sababu nimekuoneni nyie watu wa motoni wengi. Kawaambia wanawake. Kwa hivyo na sisi wanaume, katika makosa ambayo tutakuwa tunaona kwamba haya hayaombeki msamaha, haya hayalipiki haya, kwa hivyo haya itabidi tukithirishe kutoa sadaka sana, tukithirishe kuleta istighfar kwa wingi sana, ili Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu hayawezi kuombeleka msamaha wala hawezi kulipika. Wallahu aalam. Shukran ustadh kwa majibu yako, jazakallah alkhair. Na hapa kuna muulizaji pia anauliza katika, je, masiku 10 ya Dhulhijja ni bora zaidi kuliko masiku ya Ramadhani? Naam. Hilo ni swali lake la huyu muulizaji. Inshallah, masiku hayo hayawezi kuwa sawasawa na hayalingani na masiku ya Ramadhani, ila yatakuwa ni makubwa na matukufu kuliko masiku mengine isipokuwa hayo ya Ramadhani. Tunaendelea na masuala ambayo yalioandikwa hapa. Muulizaji anauliza, naanzaje kufanya toba kama najihisi na makosa mengi na sidhani kuwa naweza kuyaacha yote kwa muda mmoja? Je, naweza kuacha moja kwanza kisha nikajipa muda baadaye nikaacha na lengine? Nadhani
Utakuwa umelifahamu hilo ustadhi au? Nimelifahamu, lakini makosa ni mzigo. Yale makosa yale ni mfano wa mzigo, yaani mzigo ulioubeba. Sasa kuutua mzigo ni rahisi, si kazi kubwa kuutua mzigo. Fahamu, kwa sababu makosa, madhambi yanakuwa ni tabu kufanya, ni shida kuyafanya ile madhambi. Kwa hivyo kuyawacha inakuwa ni rahisi. Nafahamu kuyawacha makosa inakuwa ni rahisi ikisha kwa mtu atakuwa na nia. Lakini manake ningetamani kumwambia huyu muulizaji, angenambia mfano kosa fulani na fulani na fulani, alafu kaona wewe uzito wa kuliacha uko wapi, yakawa yako mengi, halafu ashindwe mtu kuyaacha yote kwa pamoja. Kwa sababu mara nyingi makosa huwa yanasaidiana, yale makosa yale yanasaidiana. Kwa hivyo ukitaka kuyawacha ukasema uache moja kwanza alafu moja baadaye uende nalo, lile litalirudisha lile jenzio lirudi tena, kwa sababu makosa yanasaidiana. Kwa hivyo ili uweze kuyawacha yote kwa wakati mmoja, sababu makosa uyawache yote kwa wakati mmoja, kama mtu anataka kutubia kweli kweli. Lakini kusema naacha moja kwanza alafu baadaye nitaacha jingine, makosa yanasaidiana kuwepo. Nafahamu yanasaidiana kuwepo, makosa yanaambukizana. Naona kwa mfano wewe chukulia kama suala la kusema uongo. Ukianza kusema uongo tu, basi utaanza na kusengenya. Ukianza kusengenya itaingia na fitna na mamu. Ukianza kufanya na mamu itakuja jingine. Yaani alimradi hivyo yanasaidiana ile makosa. Kwa hivyo ukitaka kuyawacha, basi piga moyo konde, acha yote. Hiyo ndio njia sahihi. Lakini suala la kusema naacha makosa moja moja sio sawa, si sawa. Naam, shukran Sheikh, jazakallahu khair. Kuna muulizaji mwingine anasema, unapotubu utajuaje kuwa Allah tayari amekubali toba yako ili uwe huru na nafsi yako? Haya, yaani unapofanya toba unajuaje kama umesamehewa? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka taratibu za toba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifafanua taratibu za toba ni hizi. Kwa hivyo unapozifuata sawa sawa utajijua, bali insanu ala nafsihi basira. Binadamu Mwenyezi Mungu amemuumba anajielewa yeye mwenyewe anachokifanya. Kwa hivyo unajua kwamba hapa nimefuata taratibu sawa sawa, na unajua kwamba ili kosa nimelichukia kweli ndani ya nafsi yangu, na unajua kwamba nimeweka azma ya kuliacha. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu ashasema kwamba ikiwa utatubia kweli kweli na kusamehe. Sasa tena hapo unataka ujulishwe vipi kwamba hapa umesamehewa kweli? Kwa maana kwamba zile taratibu zilizowekwa umezifuata sawa sawa, zile ambazo zinaonekana na zile ambazo ndani ya moyo wako zimo umezifuata sawa sawa, na kule Mwenyezi Mungu kashasema kwamba ukitubia tauba ya aina hii basi unasamehewa, utafanywa hivi, utafanywa. Kwa hivyo moja kwa moja uwe na yakini, uwe una husnul dhanni billah, yani umdhanie Mwenyezi Mungu vizuri vile alivyosema, uamini. Ukiamini utajua kwamba hapa nimesamehewa. Na kama ushaamini kwamba ndio hivi, lakini ukaona kwamba zile taratibu sikuzifuata, nyingine nimeziacha, utajijua mwenyewe kama hapa bwana sijasamehewa kwa sababu sijakamilisha taratibu. Kwa hivyo utajua kama umesamehewa utakapokuwa umefanya na umefuata taratibu zilizowekwa za kusamehewa, moja moja umezitekeleza. Sasa wasiwasi wa kwamba sijasamehewa vipi, uko wapi hapo? Naona kwa mfano ulitakiwa kurejesha haki ya watu, umerejesha. Ulitakiwa kuomba msamaha, umeenda kwenda kuomba msamaha na umesamehewa. Na huku umejuta, naona umeazimia kwamba hurudi tena, na hurudi hulifanyi tena lile jambo, basi Mwenyezi Mungu kashakusamehe. Lakini pia zaidi ya hayo, utakapoyafanya hayo, Mwenyezi Mungu atakuondoshia lile joto la katika moyo, ile hofu na ule wasiwasi uliokuwa nalo kwa kosa lile, utaondoka katika moyo wako, utajisikia uko katika amani. Hapo hiyo inafanyika, nafahamu itafanyika hiyo, utahisi hiyo hali, na hapo utajua kama wewe umesamehewa.
Hiyo ndio namna kujua kama umesamehewa kweli. Naam, shukran wa jazakallah alkhair. Kuna swala hapa nililiruka, lakini naomba muulizaji anasema, je, kuna dua tofauti za tauba na dua za istighfara? Nadhani hapa kakusudia labda kuna maneno ambayo yanayotakiwa kusomwa katika kufanya hizo toba na istighfar. Eh, Kuna tumesema maneno au vitendo. nilishasema istighfar ukisema tu astaghfirullah, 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 yani neno litoke wazi wazi astaghfirullah, na sijekawa sijekawa hivyo, yani lile neno halisikiki mtu asema nini, lakini ulitamke ujue sasa umelitamka neno kikamilifu astaghfirullah, yani namuomba Allah maghfira, au astaghfiruka ya Allah, na kuomba wewe msamaha na kuomba maghfira ewe Allah. Naona atubu ilaika ya Allah, naona natubia kwako ewe Allah, au Allahumma inni tubtu ilaika, ewe Mwenyezi Mungu mimi nimetubia kwako wewe, nimerejea kwako wewe. Na hapa niseme kitu. Leo nilipokuwa nimo katika maandalizi ya kujiandaa na hii maudhui, nilifikiria sana kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wallahi inni la astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 mara. Nilikuwa naifikiria sana hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alikuwa anakaa na tasbihi, au alikuwa anakaa akizihesabu hizi kwa vidole, au alikuwa anastaghfiru vipi mpaka akasema nastaghfiru, na ninatubia kwake akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70 nafanya. Ilikuwa anafanya vipi? Nikakaa nikafikiria kitu, nikahisi kwamba bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ni kwamba kila alipopita pahala, aliposhuku kwamba hichi kilichotokea ni kitu kibaya, hata kama hakukifanya yeye, lakini akakiona kwamba kilikuwa ni kitu kibaya, basi alikuwa anasema astaghfirullah wa atubu ilayh. Kwa hivyo astaghfirullah wa atubu ilayh, yani ukipita pahala tu ukatokezea ukageuka hivi ukasikia sauti ya mwanamke anaimba au anacheka kicheko kikubwa, umekisikia tu kile kicheko, hujakisikiliza, basi pale pale unasema astaghfirullah wa atubu ilayh. Au umekwenda kwa bahati mbaya tu umemuona mwanamke uso wake labda hivi, unaona, unasema astaghfirullah wa atubu ilayh. Yani kile unachokiona, kile unachokihisi kama ni kibaya, unakisemea astaghfirullah wa atubu ilayh. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika enzi zake aliyaona mambo zaidi ya 70 akasema astaghfirullah wa atubu ilayh, sisi leo tuna fursa ya kuyaona sijui mangapi ya kusema astaghfirullah wa atubu ilayh. Tuna mengi sana yapo tele ya kukufanya wewe kila ukiliona useme astaghfirullah astaghfirullah atubu ilayh. Yani hivyo, yani unaona, ukikaa ukitembea njiani, yani utayaona tu maudhi ambayo haya yanakwenda kinyume na taratibu zote za Uislamu. Kwa hivyo ukiliona tunasema astaghfirullah atubu ilayh. Ukikaa na wenzako wawili mnazungumza, ukiondoka sema astaghfirullah atubu ilayh, kwa sababu hujui katika kikao kile hasa pengine umezungumza neno ambalo si zuri au umesikia neno ambalo ni baya. Kwa hivyo ukiinuka katika kikao sema astaghfirullah wa atubu ilayh. Ukikutana na mtu ukizungumza naye kidogo mkiachana, astaghfirullah wa atubu ilayh. Yani wewe astaghfirullah wa atubu ilayh iwe ni neno ambalo liko katika mdomo wako kila wakati. Naona kila wakati ulete astaghfirullah wa atubu ilayh. Utakithirisha, utaweza kuyasema astaghfirullah wa atubu ilayh katika siku zaidi ya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haya mambo yapo mengi yanayohitaji tuseme astaghfirullah wa atubu ilayh. Naam, shukran ustadhi kwa majibu yako mazuri, jazakallah alkhair. Na tunaendelea katika kusoma maswala ambayo waulizaji walioandika hapa. Muulizaji anauliza, nini hukumu ya kutubu kwa makosa ambayo yana adhabu duniani kama vile kosa la wizi? Unajua, huyu mtu anauliza hili swala, ukisema nini hukumu ya kutubu, ile swala alivyoliuliza kwanza analijua ameuliza kitu gani. Manake ukiuliza nini hukumu hii, neno hukumu manake matendo yote tunayoyafanya
ama yatakuwa ni sunna, ama yatakuwa ni fardhi, ama yatakuwa ni wajib, ama yatakuwa ni haram, ama yatakuwa ni makruhu. Hizi ni hukumu, hizi ni hukumu za kisheria. Kwa hivyo ukija ukisema nini hukumu ya kutubu, hukumu yake ni faradhi, ni wajib. Tumesema mwanzo wa darasa yetu kwamba kutubia ni wajib kwa kila Muislamu, kwa kila kosa analolijua na asilolijua. Kutubia ni wajib. Ikiwa kosa hilo lina adhabu duniani au halina adhabu duniani, yeye kutubia ni wajib. Shafahamu, ni wajibu kutubia. Hiyo ndio hukumu ya kutubia. Kutubia ni wajibu kwa kosa lolote, likiwa lina hukumu duniani, likiwa halina hukumu duniani, kutubia ni wajibu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ikiwa kosa lina adhabu duniani, nafahamu sasa, ile ni kama ilivyo katika tumezungumza kama kaiba ina adhabu ya kukatwa mkono, si ndio? Lakini hajakamatwa, basi kile kitu alichokiiba akirejeshe. Nafahamu, kile kitu alichokiiba akirejeshe kama kinarejesheka. Lakini kuna vitu vingine vinatakiwa hata kama ina adhabu duniani, lakini hujakamatwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kwamba mtu kafanya kosa lina adhabu duniani, lakini kosa hili ili lithibitike, ili limewekewa mashahidi, lazima wawe wangapi, tena kushuhudia kwenyewe waone kitu waziwazi. Shafahamu, yani waone hasa. Sasa Mwenyezi Mungu kaweka sheria ngumu kama hivi ya kulithibitisha kosa kwa mtu ili aadhibiwe. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anataka watu kama hajakamatwa ile kosa, basi atubie, alafanya mazikimi, asihadithie watu, asipeleke akamwambia fulani ninafanya hivi fulani. Atubie, alafanya mazikimi, basi yaishe, ajute mwenyewe, akae kitako, atulie. Nafahamu. Lakini wewe angalia yule mwanamke aliyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefanya zinaa, akaenda akasema kule kama mimi nimefanya hivi. Mtume akamwambia pengine hukufanya, pengine hivi. Akamwambia hata nimefanya, pengine hii. Yani Mtume alikuwa anampa chance ya kwamba aondoke akatubie, yaishe. Lakini mwanamke akasema hapana bana, nimefanya na mimba nimepata. Umepata na mimba? Basi nenda kwanza kalee mimba yako. Akampa fursa aende akalee mimba yake nini mpaka ikamalizika, akarudi pana nishazaa tayari, nyonyesha kwanza mpaka uachize. Yani alimradi alimfanyia mpaka mwisho, ndo ikasimamishwa hadi akahukumiwa. Kwa hivyo makosa ikiwa yana hukumu, ikiwa hayana hukumu, ni wajibu kutubia, tena taubatan nasuha. Suala la hukumu ni hapa duniani au vipi? Mtu akitubia kweli kweli, na kama hakuhukumiwa hapa duniani, basi uko akhera pia Mwenyezi Mungu atamsamehe, kwa sababu tumeambiwa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Haikufafanua aya ikasema isipokuwa makosa yenye hukumu, haikusema hivyo aya, imesema yaghfiru dhunuba jami'an. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Kwa hivyo usibague makosa ukasema yenye hukumu au sio na hukumu, unataka kujinyima rehma ya Mwenyezi Mungu ambayo kaiweka. Usijinyime rehma Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Naona, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, mnasamehewa makosa yote. Msifafanue tena nyewe mkabagua kosa hili je, kosa hili je. Mtakuja kuwa kama wale Bani Israili wale walioambiwa chinjeni ng'ombe, wakaanza ng'ombe gani, mwekundu, manjano au rangi gani? Awe vipi ng'ombe huyo? Wakataka sifa tele. Walipoambiwa chinjeni ng'ombe, ilikuwa kachinje ng'ombe, story imeisha. Sasa na sisi tusikuze vitu. Mwenyezi Mungu kashasema anasamehe makosa yote, basi yote. Usibague wewe sasa yenye hukumu na sio na hukumu. Naam, shukran Sheikh, jazakallahu khair.